Sana waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi wa Longido, Longido oye! Mheshimiwa Rais, kwa nafasi niliyopewa dakika mbili, naomba nitumie nafasi hii kutoa taarifa fupi tu kwenye maeneo matatu. Moja, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ukurasa wa tano tuliweka vipaumbele sita ambavyo tunakwenda kutekeleza katika miaka hii mitano. Kipaumbele cha pili ni kukuza uchumi wa kisasa fungamanishi jumuishi na shindani uliojengwa katika msingi wa viwanda. Katika kutekeleza hili umetuelekeza mambo mengi, lakini naomba nitumie nafasi hii kutoa taarifa katika utekelezaji wa maagizo yako mawili. Kwanza, ulituagiza tuandae haraka sana kanzi data ya viwanda ili tujue viwanda tunavyo vingapi, vinaajiri watu wangapi na tunakwendaje. Lakini katika hilo pia ukatuagiza haraka sana tutekeleze swala la kuanzisha mitaa ya viwanda industrial parks hapa nchini. Nataka nitumie nafasi kutoa maelezo mafupi katika hilo. Moja, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza na tunaendelea kutengeneza kandidata na tayari tumeshapata taarifa ya awali ambayo tumeshirikiana wizara yetu pamoja na NBS. Kwa mujibu wa taarifa ya Julai, sasa tunao viwanda 80,969 nchi nzima, ikiwemo viwanda 2,935 hapa Arusha. Katika viwanda hivyo, asilimia kubwa ya viwanda ni viwanda vidogo na viwanda vidogo sana. Viwanda vikubwa kama hiki ambacho umekizindua leo, tunavyo viwanda 618 nchi nzima, na hapa Arusha wana viwanda vitano vya namna hiyo. Mheshimiwa Rais, eneo ambalo umelizindua leo la kiwanda ni eneo la maeneo ya uchumi maalum, yani economic processing zone, EPZDA. Maeneo haya kwa sasa tunayo maeneo 160 nchi nzima, na hapa Arusha wanayo 9. Yanatusaidia sana kwenye kuongeza kiwango cha usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi,